kiujumla nimependezwa sana na huduma za wahudumu wa hapa. Maana mimi ndio ilikuwa ni mara ya kwanza kufika hapa na nimepata taarifa siku ya leo. Ndio maana nikakimbilia na mimi nipate kuona huduma hizi jinsi zinavyofanyika. Kwa hiyo kikubwa sana ninawashukuru sana waliokaa na kuweza kupanga taratibu za kutuletea nani huduma hizi za karibu. Na tunawasihi muendelee kuwa na moyo wa hivyo, waendelee kupanga taratibu mwaka hadi mwaka ili tupate kupata huduma za ukaribu zaidi. Kwa sasa hivi nimepata huduma ya kupima pressure, ambayo pressure hii nimeiona kwamba iko 170 na BP, kipimo kingine ni kipimo cha sukari. Nimepima sukari iko 5.3. Kwa hiyo hii nimeona ni vizuri, maana mara ya kwanza nilipima sukari nikakutana na sukari nikaambiwa ni sukari yako iko 4.9. Lakini sasa hivi nimeona iko 5.3. Ninashukuru kwa vile iko vizuri, nimeambiwa na wahudumu wetu. Wamenishauri kwamba hivi vitu vyote kwanza kabisa ninapoendelea kupata huduma hizi nisiache mazoezi. Kitu cha kwanza ni mazoezi, kitu cha pili niachane na vitu vya kula, kwa mfano labda nyama nyekundu, halafu pia chumvi sana, halafu na mafuta mengi. Hayo yote ni yakwepe. Zaidi nitumie nani mboga ya majani kwa wingi. Mimi nashukuru sana hizi huduma ambazo tunaletewa hapa Dodoma kama maonyesho, zinatusaidia sana, tunaweza kupata huduma nzuri. Mimi kwa mara ya kwanza nikuja katika maonyesho ya siku ya figo. Nikapima pressure, nikapima sukari. Lakini kuja kupima pressure nikuta iko 189 kwa 81. Kitu ambacho nilikuwa sijui kama mimi na pressure ya kiasi hicho. Na leo niliposikia kwamba kuna maonyesho haya ya wauguzi, nikaona nije kuweza kupata huduma hii. Na bahati nzuri nimefika kwenye hili banda la taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete kuweza kuangalia afya yangu. Na nimepata huduma nzuri, wamenipima, wakakuta pressure kweli iko juu 196 kwa 84, na nikapewa ushauri wa kuweza asasa kuzingatia vyakula, mazoezi, alafu na kumuona daktari ili kusudi niweze kuanza kupata matibabu. Kwa hali hiyo, nachukua nafasi hii kwa kweli kuwashukuru wote walioko katika banda hili na wote wauguzi ambao wako katika maonyesho haya kwa huduma nzuri wanayotupatia sisi ambao tumebahatika kufika hapa kuweza kupata huduma nzuri, na ni huduma za bure. Kwa kweli nawashukuru sana, na ninashukuru na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri wanayoifanya. Huduma ni nzuri kwa kweli, kuanzia mapokezi na mpaka tulivyopata huduma. Nimepata huduma kwa upande wangu, nimepata huduma nzuri kwa sababu tangu nimepokelewa nimeelekezwa kama nikihitaji huduma fulani naelekezwa banda fulani naenda na ninapata huduma nzuri zaidi, na kama ni ushauri nashauriwa vizuri zaidi. Nimetembelea banda la taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuja kupima pressure pamoja na sukari. Nimepata huduma hizo vizuri, lakini pia nimepata elimu kuhusu mambo yanayopelekea magonjwa mbalimbali kutokana labda kama vile uzito. Kwa mfano, uzito ukizidi unaweza kupata magonjwa kama shinikizo la moyo. Unaweza kupata uzito ukizidi unapata ugonjwa wa pressure. Lakini pia nimepata elimu kuhusu uwiano kati ya urefu na uzito. Ina maana uwiano wa urefu na uzito ukiwa ni wa kawaida, inaonekana kwamba huyo mtu hana shida, ni kawaida. Lakini kuna uwiano ambao anaweza uwiano kama mdogo zaidi. Ukiwa mdogo zaidi, maana yake yule mtu ni anahitaji uangalizi wa kuweza kumuongezea angalau virutubisho ili aweze kuwa sawa. Ina maana tunamweka kama vile mhitaji wa virutubisho mwilini ili aweze kuweka mwili wake sawa. Lakini pia nimepata elimu kwamba uzito uliozidi ni hatari zaidi kwa sababu unaweza kusababisha magonjwa. Nimepata elimu pia kwamba uzito uliozidi ni kuanzia
kuanzia 29 mpaka 34, hapo ni uzito umezidi. Kwa hiyo hapo tunashauriwa kwamba ili kupunguza uzito, tupunguze vyakula vyenye chumvi, lakini pia sukari, kama kwenye chai sukari ipungue, lakini pia vyakula vya wanga, tupunguze vyakula vya wanga kwa sababu vinasababisha kuongezeka kwa uzito. Sisi kama wauguzi hapa katika miaka 70 ya sherehe yetu hii ya TNMC, kazi yetu ni kuwapokea wagonjwa wenye matatizo ya moyo, ukiunganisha yani watoto na wakubwa. Wakubwa tunawapima pressure, sukari na kuwapa ushauri. Kwa ma pressure iko juu, tunawashauri kuacha nani, kuacha vitu ambavyo vinasababisha pressure kuwa kubwa, yani kuwakataza kama kula chumvi nyingi, kupunguza unywaji wa pombe, kupunguza uvutaji wa sigara, na vile vile kuwashauri waende vituo vya hospitali vya serikali. Utasema kwamba sisi vile vile tunapima sukari na tukikuta iko sukari imepanda juu, pia tunawashauri jinsi ya vyakula, ulaji wa vyakula bora, kufanya mazoezi, vitu kama hivyo. Tumeshiriki kwa ajili ya kuonyesha kazi za wauguzi zinazotolewa katika taasisi yetu ya moyo. Kwa hapa tunapima msongo wa damu kwa maana ya blood pressure, lakini pia tunapima kiwango cha sukari mwilini, na zaidi sana tunatoa elimu kwa raia kwa ajili ya kuweza kujua afya zao, lakini pia kuelewa magonjwa ya moyo yanapatikanaje, na tunawapa ushauri mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuelewa afya zao za moyo. Tokea tumefika hapa siku ya jana tumeanza hili zoezi, mpaka leo tumewahudumia watu 160, na katika hao tumekuta wengine wana changamoto mbalimbali za magonjwa ya moyo ambao tumewashauri ili kwamba waweze kufuatilia, na ikiwezekana waweze kufika katika taasisi ya moyo Jakaya Kikwete pale Dar es Salaam kwa ajili ya kupata matibabu zaidi ya moyo. Katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete tunatoa huduma mbalimbali zinazohusu magonjwa ya moyo. Kwanza tunatoa huduma za upasuaji kwa upande wa wagonjwa wenye matatizo ya moyo, wale wanaohitaji upasuaji, upasuaji kwa watu wazima na upasuaji pia kwa watoto wadogo. Pia tunatoa huduma za upasuaji kwa njia ya tundu dogo ambalo unaweza ukatumia mshipa wa mkononi au mshipa wa kwenye paja, ambao kuna kifaa maalum kinaingia kwenye moyo na kuweza kuchunguza usambazaji wa damu kwenye moyo na kuangalia umeme kwenye moyo ulivyo na kuweza kutoa matibabu. Kwa hiyo tunafanya uchunguzi na kutibu. Tuna mitambo maalum ambayo inafanya kazi hii ambayo kitaalamu inaitwa cardiac catheterization laboratory. Lakini pia tunatoa huduma kwa wagonjwa wale ambao unakuta hawahitaji upasuaji lakini wanahitaji tu kutibiwa labda kwa dawa. Kwa hiyo tunawalaza wale wanaohitaji kulazwa na tunawapatia matibabu, na wakishapata wakishakuwa kwamba wamekaa vizuri basi tunawaruhusu. Lakini pia tunatoa huduma za hizi lakini kwa wale ambao nakuta wanakuja tunawatibu na wanaondoka hawalazwi. Kwa hiyo hizo ndio kwa ufupi huduma tunazozitoa katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Na katika experience kwa miaka hii 7 ambayo tumekuwa nayo tumeona ya kwamba ni wananchi wengi wanahitaji hii huduma. Tunatoa huduma hii sio tu kwa Watanzania, kuna wananchi hata kutoka katika nchi za jirani kama Kenya, kama Malawi, kama Komoro, kama Msumbiji, kama Kongo, ambao wamekuwa wakihitaji huduma hizi za upasuaji wa moyo, lakini pia matibabu kwa njia ambayo sio ya kupasua. Kwa hiyo kwa muda mfupi ambao tumekuwa tukitoa huduma, kwa kweli tumeona wananchi wengi wanahitaji hii huduma. Na
na ukifuatilia takwimu zinaonyesha ya kwamba magonjwa yasiyo ya kuambukiza ikiwa ni pamoja na magonjwa ya moyo yanaongezeka kwa kasi kubwa sana hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo jambo hili ni kubwa katika nchi yetu na ni jambo ambalo kwa kweli ningependa ni kuhamasisha Watanzania wenzangu tufuatilie afya zetu hasa ikiwa ni pamoja na afya za mioyo yetu.